Sonko hoe. Hoe. Kwa majina naitwa Zaina Barak, mkazi wa Kisauni. Na ningependa kuambia mambo yenyewe wa Mombasa kwamba freedom is coming #001 na hatutaogopa. Na tuogopeshwi na wala pia tuziu uoga. Mimi kama youth nahuzunika sana. Kwa sababu youth wetu utapata mtu amesoma lakini hana namna anaingia katika wizi. Sababu hata pesa za biashara pia hawapewi. At the end of the day mtu anauliwa uchungu na kisha uliwa kikapo macho alipia naachiliwa tu hivyo hivyo. It's either akachukue majimbo ama aliwe na mamba. Lakini na isi uchungu sahi kabisa. Ndio maana nashukuru Sonko kwa ile hatua alifanya. Na Sonko najua atageuza mind za youth na atawapatia kazi. Venye sasa tunaona respite miko. Kwa hivyo tunakuaminia gavana wetu Sonko na tuna imani na wewe kwamba tutapita kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Hawa ni bidadamu bwana, wasijaribu kutuletea, sisi ndio tuko. Asante. Maliza. Kwa majina naitwa Mohamed Majisu kutoka Likoni Shikadabu Ward. Sisi ni wakereketo wakuu wa gavana mtakiwa Mike Sonko, na mimi ningesema sisi tunafurahi vile mnavomsumbua kwa sababu tuamini mtu yoyote anayependwa na Mwenyezi Mungu lazima Mungu ampe mitihani kwanza. Kwa hivyo hii ni ishara ya ushindi na tumeona ushindi upo na kiongozi wetu, gavana wetu mtakiwa atapata ushindi. Na mimi ningesema kitu kimoja, kulingana na vile ambavyo watu wa Mombasa tumeamua, tunampenda huyu Sonko kwa sababu moja. Sonko ni mtu mwenye roho ambayo inanuka umaskini. Inanuka umaskini vipi? Sonko ni mtu ambaye hata kama ana uwezo lakini haangalii uwezo wake, anaangalia ni kina nani ambao niko nao na natoka wapi. Kwa hivyo ina maana ni mtu ambaye anaangalia watu walioko chini, anaangalia jinsi gani atawainua. Sasa basi nasema hivi, ile mambo ya kuwa sijui mnyonge mnyongeni haki yake mumpe, sisi wanyonge wa Mombasa tumeamua tutaki kunyongwa, tutataka haki yetu na haki yetu ni Sonko. Kwa hiyo nasema iwe kwa miguu, iwe kwa kichwa, na hata kwa mkono tutaweka ndani. Sonko oye! Oye!